Naitai do. Pole. Captives wenye wako ndani watolewe na wapate uhuru. Vitu yote walikuwa wamechukua yote sirekeshwe na wananchi waende na vifaa vyao. Hatutaki tena hiyo shida. Ndio tukasema apeane vitu ya watu yote kwa sababu yuseme kwa sababu ya mateso ya wananchi. Na huyu mtu ametumwa hapa kutulinda na tukutua kitu. Naitwa Salina Elias. Kwa leo asubuhi maskari walikuja, ilikuwa saa 12, wakafika kwangu, wakafika wote mama. Nikasema ni nani hawa? Akasema sisi ni askari, mnataka nini? Tunatafuta pombe. Nikamwambia sina pombe kwangu. Atufungua, ulikuwa unaundanga hata kama umewacha huko kwa listi. Nikamwambia nikiwa kwa listi, kwa ile muda ya mwaka 10 nimewacha, kuna nini? Hatiko watu majirani. Nikamwambia majirani sisi sijui kwa mtu. Kila mtu anajua kwake. Saa hiyo nikatoka mlango wakanikamata. Nikasema sasa hii maneno niko na mchukuu mdogo kwa nyumba, nitawaachia nani? Akasema ukiwa na 10,000 leta tukuwajilie. Nikamwambia niko na 5,000. Akasema toa hiyo mama, toa hiyo 5,000. Na utoroke, halafu sisi tuende tuambie OCS mwenyako gari hapo juu, huyo mama alitoroka. Nikamwambia hata mkisema nimetoroka na siundi, si muende muita yeye akuja aone kwa kama niko na pombe. Kidogo sasa wakaenda na hiyo 5,000 yao. Kumbe walienda kupitia kwa jirani mpaka wakaenda kuulizia mama mwingine anaitwa Rail. Huyo Rail kwa ile muda ako na wa mama wa kongwe wa konjwa. Ako anachunga na ana pombe. Hata hiyo pombe yanaisi ni nyumba ya watu ya kanisa. Rail akashangaa akashika akaambia hiyo maneno yako hatutaki tujue, twende mbele. Akaamuka. Sasa wakashangaa tu hivyo. Alafu wenyewe wakakuja wakapitia kwa jirani Beatrice, alafu wakapitia kwa Nancy. Wakaenda kuingiza gari. Naye nikapaka nyuma. Wakasunguka njia ya Mbeya Buruko juu, wakapitia Kamele. Wakaenda ku nitulisikia tu manduri kipiko huko sababu waliingia kwa duka ya dawa. Wakaenda tu kuingia ndani, watu wanashangaa hii maskari wanaingia kwa duka yenye tunaenda kununua dawa. Kuna makosa gani? Sasa hawa wakatoa hiyo vitu wakaingiza tu kwa gari, watu wakafuata nyuma. Ndio ikakuwa sasa maneno ya siku ya leo. Tumeshangaa kabisa kama kavia kwa hii maskari watatu wanatuchunga ama wanatuumiza, na hata tuko na mpakani huko juu huko wakilia hawasikii. Wanalia tu wakisema wakotu wametuumiza nini, namna hiyo wajambazi hawataka kujua. Wanaingia kwa machanga tu peke yake. Hata naye wanaingia kwa nyumba hii ya senda hapa, halafu wanatoa pombe yao, wanaingia ubisi jioni, wamefungua hata nyumba ya changa wenyewe wanakuja uza. Sasa tufanyaje kweli? Watu ya Kabiego tuseme neno moja, halafu huyu bwana OCS yani aone jenye atatufanyia tu hii nani MC yetu tafadhali, na wote waende leo kabisa. Mimi naitwa Simon Yano. Mimi ni mwenyeji wa Kabiego. Mimi ni mwanabiashara hapa Kabiego. Mwezi wa 4 mwaka huu OCS wetu tulipata OCS mbia ambaye alikuja mahali hapa Kabiego. Kwanza kabisa alipopiga
kuna afisa ambao walikuwa pamoja, ambaye mmoja alikuwa anaitwa afisa anaitwa Misi. Huyo alikuja katika tuka langu, akaniambia kwamba nitibusitie pesa kama customer, kwa sababu ni customer kawaida. Akasimama akaniambia unisaidie na unitibusitie pesa. Niliweza kutibusitia pesa shilingi 8100, ambapo alikaa chini muda wa dakika 30. Ilikuwa saa moja na nusu jioni, na akatoka nje. Nilipouliza bwana afisa wapi pesa, akaniambia kwamba ameweza kusahau. Nikamwambia ni nini leo mbaya na wewe, mbona umesahau pesa? Akaniambia kwamba nilikuwa na chari, kuna pesa ambayo nilikuwa naliba kwa katika Mswari na siweza kurejeshewa, na utaningo itaniruhusu niende bagage. Nikamwambia bana, huku niomba pale uliweza kusema unitibusitie pesa. Nilipofuatilia akawa ana haraka na ile pesa. Niliweza kuja ofisi nikapata mmoja ambaye alikuwa anaitwa Abisatu, akaniambia kwamba ataweza kubikia OCS. OCS naye akukua katika ofisi. Nilikuja mara tatu, mara ya nne nikapata OCS. Yeye alikuwa amepewa ruhusa ya kwenda nyumbani siku tatu. Akuweza kupigiwa simu akasema kwamba aliweza akajikomit kwamba aliweza kuchukua pesa. Akauliza kwa nini ulichukua pesa, akasema sikuwa na pesa na niliweza kuchukua hizo pesa. Nikauliza mbona huyu afisa anachukua pesa ilali akuomba? Mtu anaweza omba kitu ya mtu, na huyu hakuweza kuniomba. Na nilichukua karibu siku 28 hizo pesa ikakaa nje. Nilikuja ofisi mara kadhaa, mwisho alirejesha, lakini ilikuwa njia ngumu kwa sababu nilitaka nichukue sheria nyingine juu. Hao afisa wetu imekuwa ngumu sana. Yaani mtu anakuja anachukua kwa sababu ya ile ananyanyasa kwa sababu ya ile uniform yake, ama hii kwa sababu yeye ni afisa, na ile hali anachukua kitu yako kwa kifua. Na mara ya pili waliweza kuja katika area yetu ya Kabieko, katika matuka setu. Kuna tuka moja ambaye iko karibu na jirani yangu, waliweza kuja na wakao na watu wengine ambao ni raia, wakatumia ile gari yetu ya Kabieko station hapa, wakuja kusema kwamba wao ni Nema. Walichukua mafuta ambayo ilikatwa, sababu kuna ile karatasi ya kaunti imeandikwa kaunti wanapungia mafuta. Wakasema hizi hazitakikani, na ile hali kaunti wameweza kutupatia kwamba kuna kaunti karatasi ya makaunti. Tukashindwa ni nini sasa tena. Wao walishikwa na wakasema walipe shilingi 50, kwa sababu hatukuwa na namna. Huyo jamaa aliweza na alikuwa na kasi nyingine, aliweza kutoa hizo pesa zilienda. Bwana OCS ambaye ako sasa ndiye yule ambaye aliweza kuchukua hizo pesa, ambapo sijui kama hizo pesa zinaenda wapi, kwa sababu tukiambiwa ni Neema, ambapo baadaye tuliambiwa kwamba si Neema, sababu tuliuliza tukasikia kwamba si Neema, wakatuambia ni tobako. Ile hali hakuchukua vitu ya tobako, walichukua walisema wao ni Neema. Sasa tumeshinda na OCS wetu. OCS wetu umeweza kutubanya kasa, umetubanya hakutupatia ile haki yetu. Ni ile hali amechukua sheria, kwa sababu yeye ako na sababu ya afisa, labda kwa sababu ya uniform, labda kwa sababu ya ile uwezo ako naye, ameweza kunyanyasa raia, ambapo kijana mdogo akitoka kasi yake afanye hiyo biashara yake kidogo vile vile, wakakimbia kapchoke, wakachukua kijana mwingine wakapika huko, walipopika kapchoke walienda kwa toa kidogo ambaye ilikuwa kioski, wakashika huyo jamaa na vile ile hali, wakasema tena wao ni Neema, na waliweza kuchukua shilingi 30,000. Pia walienda kapchamaria na wakanyabanya hivyo, ambapo tunauliza OCS wetu, wewe ni OCS ama wewe ni jambazi katika area yetu? Tulishindwa. Kama sasa mtu anachukua makioski, kutemba makioski na kusema nimetumwa kwa China ya Neema, nimetumwa kwa China ya Kebs, sijui Kebs tunatumia Kebs ni kani, na yeye ni ofisa wetu, angetueleza Kebs ni na yeye ni ofisa wa Kebs na yeye ni ofisa wa Neema, angetuambia tu hivyo ndio tujue kwamba tuko na Neema tayari hapa, ili tukipata hata kitu tuweze kuambia kama ni kazi ya Neema, tuweze kueleza mambo na Neema, sababu ikiwa sasa
anachukua sheria kutuambia kwamba yeye ni OCS ile hali ni wanema, tutashindwa. Tunashindwa ni wapi, ni wapi? Ambapo tu siku ya leo ile mliposikia waliweza kuenda tuka ingine kamili, na pia wakachibanya kwamba wao wanataka viti kutoka wakachukua dawa ya Acrobat, na wakasema kwamba haina hawana pita ambayo wana style wauze, sababu ule kijana ni alisomea Acrobat mambo na kacha na anauza mambo anasoma alisomea mambo ya agriculture na ako na certificate, na siku ya leo aliambiwa kwamba hauna hizo certificates, sababu ako alitaka kubena, akaambiwa kwamba ule kijana mwenye alikuwa ndani akisaidia yeye lazima ashikwe, na aliweza kuachana na yeye na wakataka kushika ule kijana. Niliposa raia wakashirika wakasema huyu sasa kama anakuja mpaka Acrobat anataka mbolea ati isikaribia hata katika tuka, tutauza vitu namna gani? Hata tutauza vitu tena? Tutakuwa tuna ili tu sasa tubunge manyumba kwa sababu kama mbolea kwa mlango kwaambia isikaribie kwa duka. Tutakaa namna gani? Hata utaishi tena? Tutakuwa tunakaa. Ambapo tunaomba serikali kama kama inawezekana huyu mtu aweze kutoka katika eneo letu. Ili kama mwingine mwenye atatuelewa, mwingine mwenye ataona kwamba hii ile mbolea ambapo wananchi wanataka wapate karibu. Wapate karibu kwa sababu hatutapata karibu. Sasa tukinyanyaso kwamba usiwe karibu na duka. Sile maduka wanauza ile mbolea. Hatutaweka wapi? Hatutapata pita kwa karibu tusipopata hizi makioski na maduka. OCS wetu amekuwa alikuja kwa muda kidogo, lakini ametusumbua kwa vitu mingi sababu ya hizo mambo ya neema, mambo na miti. Ukiwa na miti karibu na kwako pia anashika, akisema kwamba hizi miti lazima uripoti yeye, na vile umeweza kupata KFS. Tunashindwa na wana OCS, ambapo hatuna maneno mingi na yeye. Sisi tunapenda ile, lakini shida ni ile tu anatusumbua kwa vitu zingine. Sina maneno mingi. Kwa majina mimi naitwa Sospita Ruto. Mimi ni mkazi wa Kamele, mwathiriwa number 1. Wananchi wamesema hawatatoka siku ya leo kama OCS achatoka Kabiegwa. Hiyo ni sauti ya Marakwet msema. Wa Marakwet wamesema hawatatoka hapa, wataishi hapa. Wataishi hapa hata kama ni siku kani, hawatatoka hapa. Haya, wananchi mnaona hii ni hii vitu mnaona hizi vitu za kutumia kwa risasi. Hii ingekuwa imeclaim maisha ya watu wangapi? Watatu. Na mwananchi wa Kenya tukipoteza, Kenya iwezi jengwa. Na ya kwamba sababu ameua, tunashuma ameua watu watatu, Kenya ina mourn. The whole country is mourning for the three people that we have already lost. Yes. And the progress of this country will go down. Tunajua ya kwamba tunachikakamua kutoa tax ili tujenge nchi ya Kenya. Wao wamekuja kuchukua tax na wameenda kujenga makwao badala ya kujenga nchi ya Kenya. Pesa zote yenye walikolekti kwa wananchi, wamenunua magari zao, na wanasema hatuwezi toka Kabiegwa kabla hatujakuwa matajiri. So today they have finished their mission. Now wananchi wamesema it is enough and will be enough and we will remain enough. Kwanza ni mimi ni naitwa James Kilimo Moyondi. Kwanza mimi ni mzee wa amani. Nimesikilia hii mambo ya amani kwa muda. Hata ikai kuchanga hapa, sisi wasee wa amani walijitokeza na kupata mchumba yetu. Tulikuwa na kai hapa ambaye karibu hata wakati mwingine naangusha sisi huko Chiptulen. So mchumba alikuja hapa, tukaongea na yeye, akapea sisi kai mpya, akaenda Nairobi kaongea na PS, kai mpya ikaletwa hapa kwa niaba ya wasee na wasee wa Kabiegwa.
Wakati hiyo kuna hosia zilikuwa naitwa Sikilai. Hiyo kaingine iliutisha, tulimwambia peleka hiyo maiti, apelekanga wati kotini ya huko huko ndani Chesoi wapi. Hapa ni sehemu za security. Tunataka kae ile umpia. Maneno ikipanyika huko juu, tayari kae tumekuwa naye. Tunafuata walifu, tunafanya nini, anasaidia sisi kwa sababu tuko na wazee wa amani West Pokot. Na wanasaidiana na OCS yao huko na viongozi wao na wazee wa amani huko huko. So, hii wakati ilipika hapa, ilitumika wakati ya Sikilai peke yake. Wakati OCS yungini ilikuja, akakuwa binafsi, akakuwa private. Akabatilika kuwa private. Hiyo kai katumika kubeba posti, kutafuta mbao, pombe. Na hapa ikakuja ikakuwa kangaroo court hapa juu. Mtu nakaa hapa siku mbili, 10,000 imeenda. Naona mtu napita hapa, mtu sijui nini. Patala ngamalaka kotini, kangaroo court. Hapa iko finance controller, iko hapa. Na charge. Sasa maskari askari watatu ndio umekuwa tali zaidi hapa. OCS, Hamisi na Tum. Hiyo atangulie. Hiyo atangulie kabisa kabla hii watu hajatoka hapa. Bas, kwa sababu hii kai ajawahi kupanya patrol. Pongezi kwa viongozi ile hapo court, ile OCS ya Kabibi na DC yao, County Commissioner, tumekuwa huko juzi. Pokot walipanya maandamano kubwa kama hii. Ile mkubwa ya Astu kutoka Kiringet alikuja huko juu, tukaongea, wakaongelesha askari hiyo. Leo saa hizi ziko patrol, kumeka sisi huko mbele saa tatu, Vatikana inji, wewe ni mtu ya kutoka Kamulukon, unaenda. Hata juzi walikuja usiku mpaka kwa kina timu hapa Kamelepi, wakakaa kwa mabranda hapo, hawakuingia manyumba ya watu. Wanapatrol, wanatafuta ile walivu, wanatoka msitu huko. Ile wanaangaisha sisi. Chana watu walala msituni kwa sababu ile hala malitoka West Pokot, hati hiyo wajambazi wamechipange huko. Halafu asipui, hata mimi mwenyewe nilikuwa nyumbani nikasikia marisasi nalia pande hii nyuma kwa shule. Sasa nasema hey, pole, Pokot wameanzia huko chini sasa. Ndio wanapeleka sisi namna hii. Mashangao watoto ile walikuwa naenda shule, sijui wengine wanataka West Pokot, wanakuja mchezo kamili. Watoto waliuka masakenge nini. Hata saa hizo hatujui usalama hiyo watoto, sijui iko namna gani. Hatujapata ripoti mpaka saa hii. Yangu ikome hapa, serikali achukua hatua yao. Na gari yetu ifanye patrol. OCS ile inakuja hapa, afanye patrol ya kusaidia sisi. Si ya kuja beba maposti ya watu nini. Kwa majina mimi naitwa Joseph Chebet Loyolan. Mimi ni MCA wa Kapia kwa hapa. Leo asubuhi tukiwa shughuli zetu huko county, nimekuwa county assembly, nimepigiwa simu. Kuna askari wamenyanyasa wananchi na wamefanya maandamano. Nimekuja hapa kufika hapa, wananchi hawa wameweza kuleta malalamishi yao. Nimepata kuongea na OCS na nimerudi hapa pia niongee na wananchi, niambie asandeni kwa sababu mlitii sheria na kufuata ile njia mzuri. Leo wananchi hawa wamesema hatutatoka hapa mpaka OCS atoke hapa. Na ningependa niombe hivi, kwa sababu pia sisi hatuna hiyo uwezo ya kusema atoke hapa, waniruhusu pia. Na mimi naomba hata hawa, na mimi naomba kwamba mturuhusu niongee na viongozi wetu, nyinyi muende nyumbani mpaka hao hiyo siasa atoke. Mnasema nini? Basi kama vile unasikia hawa.
Bas, kama vile wanasikia, wanalalamika kwamba huu siasa amekuwa akiwafanya na kuwanyanyasa. Akiweza kushika mtu anaitisha elfu 40, anaitisha elfu 50. Alitembea hawa na maafisa wa kusema NEMA, wale bandia ambaye walisanya pesa kutoka watu na ameweza kusanyia hawa watu pesa yote mpaka wamesema atoke. Mimi nataka niombe serikali na niombe huu siasa huyu asaidiane na wase wetu wa amani, waweze kutusaidia ile amani iko huko juu, wawachane na watu yetu na waende watushikie wale wakora wanatusumbua huko. So hiyo ndio malalamishi ya wananchi, na nimekuja hapa tumeweza kuongea na wao, na mimi nasema pia serikali waweze kutusaidia. Hata waisa sandeni na Mungu awabariki.